Siku chache zimepita taifa la Kenya limeonekana kuomba IMF kupata mkopo zaidi wa shilingi bilioni 255 ili kupambana na changamoto ambazo zimeletwa na janga la COVID-19, lakini mkaguzi wa hesabu anaonekana amesikika kupeana ripoti ya kaunti ambazo zimetumia fedha zao vibaya, fedha ambazo walikuwa wamepewa na serikali kuu ili kuweza kupambana na changamoto hizi zimekuja ama zimeletwa na janga hili la COVID-19. So swali leo kuu nataka tujiulize, kuna maana ya kaunti kuongezwa ama kupewa fedha zaidi kupigana na changamoto la COVID-19? Je, kuna maana ya kaunti kupewa fedha zaidi ili kupigana na janga ama changamoto ambazo zinaletwa na janga la COVID-19? Zungumza nazi ama atupe maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii yote @k_101show. Mimi naitwa DN Makenge na hayo mambo ndio tutakuwa tunazungumza na wageni nilionao siku ya leo. Nazungumza mambo kuhusu Alfred Muriuki. Muriuki namfahamu kama mwanaharakati. Huyo ni activist. Bwana Muriuki, salimia ambao wanakutazama jioni ya leo. Asante sana ndugu yangu Makenge. Kwa wanaotusikiza siku ya leo, mimi naitwa Muriuki Munyi, mwanaharakati kutoka kikundi kinachofahamika sana kupigania haki za binadamu na kuangazia masuala ya uongozi bora pale Embu County, kwa jina Embu Citizens Oversight Network. Tutashirikiana, tutaweza kuzungumza na Dan. Nimesikia unajaribu hapa kuchocha chocha, ngoja tutajaribu kuchambua. Karibu sana kwenye kipindi kwa mara ya kwanza Muriuki. Asante sana. Upande wangu mwingine ninaye mheshimiwa Ganson Mushina. Mushina si mara yake ya kuanza kufika kwenye kipindi hiki, tulikuwa naye wiki chache ama miezi michache imepita. Bwana Ganson namfahamu sana kama MCA kutoka wodi, nafahamika sana kama Tebere, na pia chairman ama mwenyekiti wa kamati ya haki kaunti ya Kirinyaga. Mheshimiwa, salimia ambao wanatazama ili tuanze kipindi chetu. Asante sana. Kwanza nashukuru kwa kunialika mara ya pili tena kwa hii station, na kwanza nataka kusalimu watu wote wa Kirinyaga, hamjabuni, na najua tumekuwa na Pasaka nzuri na sasa ni wakati sasa wa kuendelea na maisha. Tunashukuru sana. Kwa hivyo leo tumekuja ndio tuweze kujadili mawili matatu, na tuko tayari na tutaongea na nyinyi kuhusu nchi yetu ya Kenya ambayo tunaipenda. Karibu sana, karibu sana, karibu tena mheshimiwa. So nataka tulizungumzie swali ama ili jambo la kukopa ama taifa kukua ina mikopo mingi. Kulingana na utafiti ambao nimefanya siku ya leo ni kwamba mwaka wa 2013 wakati serikali ya Jubilee kupitia uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walichukua usukani, walipata nchi hii ama taifa hili likiwa na mkopo wa trilioni 1.9 trillion ya kwa lugha ya kimombo, na wakati waliingia kwa sasa ile mikopo imeweza kufika zaidi ya trillion 7, na hiyo yote inakuja kulipwa na Mkenya. So hata kabla niingie kwenye maswali wacha nianze na mheshimiwa, hisia zako ni zipi kuhusiana na wabunge kukuwa wamepitisha, sababu Kenya isimami tu ama rais asimami tu na kwenda kukopa mikopo IMF. Ya, ni jambo linapelekwa bunge, linapitishwa bunge, inapitisha kukubalia serikali kukopa. Unalichukuliaje jambo lile kukua wabunge walipitisha Kenya iendelee kukopa? Yenyewe hilo jambo tukiliangalia kwa undani hasa lina kile tunaita benefit ama manufaa yake, lakini pia vile the rate of borrowing pia nayo iko na ile madhara yake. Hatuwezi kuwalaumu pasi kwa kupitisha hiyo mambo ya kukopa, lakini kile tungekuwa tunaomba ni kwamba wangeangalia vizuri kama zile pesa tayari tumekopa, kwa hiyo miaka tumekopa, zimetumika kwa njia ambayo inafaa, na ndio tuende tukope tena. Zile tumekopa tumeweza kulipa? Hizi ndizo zile maswali kwanza wangekuwa anajiuliza kabla ya kwenda kupitisha mikopo ingine, kwa sababu hata katika biashara
Mimi ni mfanyi biashara. Na katika biashara, kila wakati ukiwa wewe, biashara yako ikienda chini, wewe ni kukopa tu na hujamaliza loan, unaendelea na kukopa, biashara yako hakuna wakati itasimama. Na mwisho utajipata uko maskini zaidi hata kuliko venye ulianzia. Kwa hivyo, sisemi mikopo ni mbaya. Matumizi ya mikopo ndio inafaa kuangaliwa zaidi. Wambunge watuambie kama kweli, are they putting the government on its toes on the use of these funds they are borrowing? Are they doing the real oversight of these funds? Ndio tujue zimefanya kazi gani. Tuambiwe sasa hizi hazitoshi, tunataka kukopa zingine, tukubalie zikopo. Mm-hmm. Nashukuru sana mheshimiwa, na umelitaja ama umelizungumzia swala muhimu sana. Fedha zikija, ni kweli Mkenya anabaki na mzigo wa kulipa yale madeni, zinatumika kwa njia gani? Narudi kwako kwa sababu wewe ni mheshimiwa, uweze kutuambia kama zile fedha zinatumika kwa njia ipasavyo. Niko kwako bwana Muriuki. Juzi tu wiki mbili zimepita, ni kweli Kenya ilisikika kuomba ama kutuma maombi Ndiyo. Ya kukopa kutoka IMF. Ndiyo. Na Wakenya wakalichangamkia sana lile swala. Ndiyo. Wakaonekana kuingia kwenye social media, kwa mitandao ya kijamii. Kabisa. Wakaanzisha hashtag. Usikopeshe Kenya tena. Kabisa. Sababu zile fedha zikija, zinatumika vibaya. Kwanza, hata kabla nije kwa maswali ama kulizungumzia kwa undani. Ulilichukuliaje na ulikuwa upande gani? Mimi kinagaubaga, mimi usema hadharani. Nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tukilizungumzia hili jambo na tukaambia IMF tafadhali wacha mchezo. Uliweka sahihi? Nilitia sahihi mimi. Kama Muriuki nilitia sahihi. Na si kutia sahihi kwa sababu sipendi Kenya. Mimi ni mwana Kenya. Mimi najivunia kuwa Mkenya. Na ndio maana kila siku mimi utanipata nina bendera ya kujivunia kuwa mwana Kenya. Lakini wakati mwingine najipata najihurumia kujivunia kuwa Mkenya. Kwa sababu sasa tunasema ni vizuri tunaingia pale katika mkopo. Kabla hata tuwezidi zaidi ni kwamba mikopo ni mema kabisa. Kwa sababu mpaka katika maendeleo itakubidi ukope, itanibidi nikope ndio niweze kuenda kuinvest ndio nifanye jambo fulani. Lakini changamoto ile ambayo tuko nayo kama wananchi wa Kenya, zile fedha ambazo tunakopa, twakopa za kwenda kuwapatia wengine nafasi ya kujivinjari, nafasi ya kukaa maisha ya kistarehe, ndio waendelee kudhulumu wananchi wa kawaida. Hivyo basi jambo la kwanza nimesema na nasisitiza, nilikuwa moja wale ambao walisema Kenya tusipewe deni lingine. Lakini nitupewe deni kama tumeweza kusema kinagaubaga. Kama alivyosema mheshimiwa, zile fedha ambazo zilishaingia katika nchi hii, je, tumeangalia zimetumika vipi? Yule mwananchi wa kawaida, kwa sababu sisi ndio tutakaolipa zile fedha ambazo tayari tuendelea kukopa, je, zinatufaidi namna gani? Makenge, tukianzia kuongelea katika yale mahitaji ya mwananchi wa kawaida, katika huduma hakuna madawa hospitali, hakuna PPEs hospitali, hakuna mishahara ya madaktari. Aibu zaidi, tunaendelea kukopa ndio tuendelee kupatia wale mabwenyenye nafasi ya kuitwa mheshimiwa. Hakuna yale mambo yote unayozungumzia, lakini unakataa fedha zije ili kufanya yale mambo. Narudi kwa bwana Muriuki. Mheshimiwa, ulilizungumzia swala ama jambo kuhusu matumizi ya zile fedha. Wewe ni mheshimiwa. Kweli kabisa. Umechaguliwa na wananchi kuwakilisha. Matumizi ya zile fedha unayaona? Kusema kweli siwezi sema siyaoni, lakini kile naona kinaridhisha mwananchi. Sababu tunaweza kuwa tunaona maendeleo, lakini hii maendeleo inaambatana na ile fedha tuko nazo, zile tunapewa. Hilo ndilo swali kuu. Na mimi nikiwa mheshimiwa, swala langu kwanza huwa zile pesa tuko nazo tumefanyia mwananchi kazi? Kama hatujafanya kazi, pesa ziko wapi? Hilo ndilo lile swali muhimu zaidi. Kwa hivyo kulingana na venye mimi huona na kufikiria venye serikali inafaa kukaa, ni kama biashara ya mtu. Serikali ni kama biashara ya mtu, ya kwamba ukiweka stock kwa duka, unataka kuona manufaa ya hiyo stock. Umeuza, umepata faida. Vile vile pia katika inchi ndivyo inafaa. Tukiwa na pesa tumeokota kutoka kwa
kwa mwananchi zile ni revenues, ziwe ni the taxes that we collect. Yes. It should reciprocate na ile maendeleo tunaona kutoka kwa hizo pesa. Kweli. Asante sana. Mheshimiwa, ripoti imetolewa juzi tu na mkaguzi wa hesabu ama auditor general, na anasema hakuna kaunti hata moja haijatumia ama imetumia vema zile fedha imepewa, na ni fedha ambazo tunazungumzia, sababu tunakumbuka hii ni mara ya tatu ya nchi ya Kenya ama taifa la Kenya kukopa kwa msimamo wa tunakopa fedha za kusaidia changamoto ambazo zimekuja na COVID-19. Auditor General anasema nyinyi kama counties, wewe ni mwakilishi wa wodi, amjatumia zile fedha kwa njia ipasavyo. Mimi siwezi sema hapana, sababu Auditor General hiyo ndio kazi yake. Aha. Yeye ndiye mkaguzi wa mahesabu. Na wewe ndio macho ya serikali ya mwananchi. Na ningependa kukuambia Mswahili alisema lisemwalo lipo. Aha. Na kama halipo lingoje laja. Sisi tulipiga bija kitambo. Tulipuliza firimbi kitambo kuhusu hizo fedha za COVID. Na tukapigwa au sijui mnapiga serikali, sijui nini. Saa hii Auditor General ametoa ripoti. Niposa nimesema lisemwalo lipo, na kama halipo lingoje laja. Sasa imejitokeza wazi. Sisi tulikuwa mstari wa mbele. Nyinyi kama nani? Kama MCS Kirinyaga. Naongea kuhusu waheshimiwa Kirinyaga. Tukiongea mambo ya fedha za COVID. Tukisema tunataka tunazungumza kujua yale mambo ya impeachment ya mwaka uliopita. Wacha ya impeachment sasa. Hiyo impeachment ilikuwa tofauti. Pesa ya COVID tulisema tungependa kujua imefanya kazi gani Kirinyaga. Na tukaitisha mpaka report, tukaita mpaka media. Tukasema tunataka kujua pesa ya COVID imefanya kazi gani, juu tunasikia venye mahospitali yetu iko, madaktari wanalia hawana pipi, vitu kama hizo hatuzioni. Hata sisi mashinani hatukuwa tunaona mpaka vitu za mashinani. Sasa ndio maneno inajitokeza kutoka kwa Auditor General ya kwamba pesa Kwa hivyo sasa, sababu Auditor General ametoa ripoti, sisi kama wabunge tuko na jukumu kupitia ile chama ya Pick and Pack. Sasa hiyo ripoti ikabidhiwe hizo kamati kwa bunge zetu. Ndizo sasa hizo kamati zianze kuchunguza zaidi na zipeane mapendekezo ambayo yataletwa katika bunge zetu, tupitishe hayo mapendekezo. Kama mtu amekula pesa wenyewe arudishe. Kama hatarudisha afungwe. Na tukianza, uliweza kuniambia kwamba hauna shida na kukopa, uko na shida na vile fedha zinatumika. Nashukuru sana, uko very clear. Bwana Muriuki hapa anasema ya kwamba alikuwa mmoja wa wale watu 200,000 walikataa mambo ya mikopo tena kabisa katika taifa la Kenya kabisa. Lakini bado unalizungumzia swala la hakuna madawa, hakuna PPEs. Madaktari hawajalipwa pesa zao za hawajalipwa pesa za kukumbana na COVID-19. Unaonekana kidogo Dan, hauko mkweli Dan. Umesema kukopa ni sawa, matumizi kama alivyosema mheshimiwa, pia hapo ndio mimi tuwapingana, kwa sababu kwa yale kwa zile fedha ambazo zimeingia katika hii nchi yetu hatuoni kabisa ule usawa. Hatuoni chochote kile ambacho tunaweza tukasema kweli kimeweza kufaidi mwananchi, haswa katika kupambana na vita dhidi ya COVID. Dan, mratibu wa hesabu ashaongea. Lakini hata kabla ya ongee Dan, mwaka uliopita rais mheshimiwa wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alisema kinagaubaga mbele ya wanahabari. Amesema vizuri sana ya kwamba kila siku tupoteza bilioni ngapi? Mbili. Yeye rais mwenyewe, yule ambaye tumempatia mamlaka ya kuchunga uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tayari ashatuambia ya kwamba bilioni mbili zinapotea. Zaidi ya papo hapo, mheshimiwa rais Uhuru Muigai Kenyatta akasema amepatiana siku 21 ya kwamba tutakuwa tumewajua COVID billionaires. Bado ninasubiri. Ilikuwa 21 days, ilikuwa wiki 21, ilikuwa miezi 21, ilikuwa miaka 21. Tunafanya nini? Nituache kuchezeana, nituongee tu hadharani ya kwamba aidha
walio pale wanajua wanaiba pesa za mwananchi. Na vivyo ndivyo vivyo hivyo ndio tunajaribu kusisitiza, tunasema bwana Makenge, zile fedha walio pale juu wanajua ni nani ambao wanawaibia wananchi. Umesema kiwazi ya kwamba ulikuwa mmoja wa wale walikataa Kenya ikopeshwe kabisa. Lakini ilisemekana mnaweka nguvu yenu kwa mtu asiyefaa. Ya, na diposa ya IMF ikasisitiza kwamba hata kama mnapiga kelele, hata kama mnalalamika, fedha bado tutapeana na tutazipeana kwa three phases ama viwango vitatu. Ya kwa kwanza ama cha kwanza. Walisema watapeana bilioni 30. Fikiri 30. Ndizo kwanza zitakuja. Ndiyo. So una hofu ya kwamba zile pesa bado zitatumika kwa njia iliyofaa ama isiyofaa? Tayari bwana Makenge, hakuna mikakati ambayo imewekwa. Tayari tushaonyeshwa wazi kinagaubaga ya kwamba zile ambazo zilizoingia hazijatumika vema. Hakuna mikakati ambayo imewekwa ya kwamba hizi ambazo zinakuja pia zitatumika vizuri. Na hapo hicho ndicho chanzo chetu cha kusema ya kwamba kwanza nitulainishe maneno tutakavyotumia fedha ambazo tunaendelea kukopa. Dan, mwaka uliopita waziri wa afya bwana Mutahi Kagwe akazunguka kila kaunti akatuambia kwamba kaunti ziko chonjo, tuko tayari. Alisema ya kwamba tuko na vitanda kama 800 hivi vya ICU. Juzi tumempoteza mwanahabari pale Embu ambaye alifa kwa sababu ICU haifanyi kazi. Jambo la pili, bwana Mutahi Kagwe akatuambia ya kwamba kuna vitanda hivyo 800, lakini juzi tena amesema ya kwamba vitanda visha vile ambavyo ni vya ICU ni 148 hivi na vyote vishaja. Sasa 800, 148, hiyo tofauti, hivi vitanda vingine viko wapi? Hivyo basi, na zile zilikuwa fedha ambazo zilikuwa za kupambana na COVID. Hivyo pahali tulipo ni kwanza tuweke mikakati kupitia na haswa hao waheshimiwa wasituchezee shere, kwa sababu wao ndio macho ya mwananchi. Ni watoe macho, ni waweke mikakati pia, ndio tuweze kupata huduma bora kupitia wao kama wawakilishi wa mwananchi. Asante sana bwana Morioki. Nasikia una rusha mpira kwa upande wa waheshimiwa. Bwana Morioki amewataja. Anasema ya kwamba mfungue macho ili fedha za mwananchi zikose ziache kupotea zaidi. Unadhani zile fedha zilienda wapi? Sababu ukizungumzia ripoti yenu ambayo unasema mlitoa hata kwa wanahabari kuhusu akaunti yako. Kwanza venye ningependa kusema ni kwamba siwezi sema pesa zilienda wapi, sababu sisi kile tulikuwa tunatarajia kuona ni matokeo ya utendakazi wa hizo pesa, na hiyo ndio ilikosa. So ukikosa lazima question ama ulize swali, kwa nini hili halitendeki? La pili, sisi kama wabunge nafikiri bado Kenya hatujafikia kiwango cha zile sheria zinafaa yani venye mambo inafaa kuchukuliwa. Sababu sisi kama wabunge mikono yetu huwa imefungwa ya kwamba sisi tukiona mahali kuna shida pengine we recommend for an investigation by the investigating Authority. Yes. The investigating authority. Yes. We don't have power more than that. The other power that we have as waheshimiwas ni tukiwa na evidence ya kutosha mambo imetendeka, it is just impeachment. And once we do the impeachment, nothing else from there. It is over. And it can go through or not go through. You have seen even in our So report your order. Mustri wabunge wengi ama bunge zote za Kenya zinangojea tu taarifa kutoka kwa Auditor General. That is the report they wait. Na Auditor General naye kitambo amalize hizi ripoti zake, uanga zimechukua muda, ile fedha tayari imefanywa nini? Ishatumika. Ishatumika. Kwa hivyo kama kungekuwa na mikakati ya kuwa kukijulikana pesa haijatumika, kukiwa na mpuliza firibi, amepiga firibi kuna pesa haijatumika vizuri, wanaingia mara hiyo hiyo. Wakiingia mara hiyo hiyo, wanatekeleza lile jukumu wanafaa kutekeleza na watu wanapelekwa kotini. Lakini pia tumeona, wacha nikueleze jambo moja. Kama sasa kuna ripoti moja, mimi nilisoma ripoti moja ya Auditor General. Unasikia vizuri sana, Auditor General ameanza story yake vizuri sana. Hii pesa
tuliona hii pesa, tulitafuta makaratasi haikupatikana. Hii pesa haikutumika. Hatukuona nini ya kusema pesa imetumika. Hii pesa nayo tuliitisha documents hatukupewa. Na pale mwishoni akiandika remarks yake, anaandika anasema hatukuona kama fedha zilitumika kwa njia mbaya. Na yeye mwenyewe, hii ni ofisi ya Auditor General. Yeye mwenyewe amepeana story mzuri sana. Yeye venye alijaribu kuitisha hizi documents hazikupatikana. Akaitisha jo documents za hizi pesa hazikupatikana. Lakini pale conclusion, na ujue bunge sana sana zina, na ile report pale mwisho ndio inaangaliwa. Venye the conclusion ya Auditor General. Akisema hakuona matumizi mabaya ya pesa, mtafanya uchunguzi nini? Nimesikia ukisema kwamba ile ni kazi yake. Yes. Na nikasikia ni kama unamuunga mkono ya kwamba ni kweli county, kuna county ambazo zimepoteza hazijatumia fedha zake kwa njia ipasavyo. Yes. So Auditor General anafanya kazi yake kikamilifu? Sidhani kama anafanya kikamilifu. Kwangu mimi sioni akifanya kikamilifu. Sababu anafaa paka kupeana recommendations. Kama mtu anaitishwa makaratasi, ulitumia pesa, unaitishwa makaratasi ya kuakaunti hizi pesa, hupeani. Unaitishwa mara ya kwanza, ya pili, wiki moja, wiki mbili, mwezi, na hupeani. Inamaanisha nini? Kuna inamaanisha hizo fedha zishatumiwa vibaya. Tayari. Bwana Muriuki, kuna EACC, kuna Auditor General, kuna zile ofisi ambazo zimewekwa pale kupigana na visa kama hivi vya utumiaji mbaya wa fedha ama ufisadi. Yeah. Unadhani zinafanya kazi ya kutosha ama zinasaidia mwananchi vya kutosha? Dan, nafikiri bado na hasa kwa county, kwa jimbo, sababu sasa nguvu yote ni kama iko pale. Dan, kwa maoni yangu ni kana kwamba tu zile kamati, zile hizi institutions, nafikiri tu ziko pale kwa majina. Dan, oversight authority imepewa vitengo vingi sana kupitia katiba yetu ya Kenya. Cha kwanza utasikia katika bunge kuna PAC. Katika hilo bunge kuna ile committee ya public accounts committee. Kuna public accounts investment committee, nafikiri jambo kama hilo. Kuna the committee of the whole house. Kuna EACC, kuna DCI, kuna Senate, kuna Office of the Auditor General, kuna Office of the Ombudsman. I mean, hivi vitengo vyote vinaangazia utendakazi bora, haswa utumizi bora wa fedha za mwananchi. Jamani, twasema ya kwamba hivi vitengo vyote hakuna kile ambacho kina nguvu, kina meno ya kuuma hivi kwamba mwananchi endelee kuumia. Kwa sasa hawafanyi wanachopaswa wakifanya. Na kama wanafanya maneno yao, basi wanafanya halafu kitengo kingine kinashusha kingine. Na sasa kitengo kimoja kikishusha kingine, basi anayeumia ni mwananchi. Na nikikupa mfano, umesikia mheshimiwa pia hapa anasema ya kwamba eti wao wakishachukua ile ripoti, ile kitu ambayo wanaweza resort tu kama ya mwisho ni impeachment. Na impeachment wanasukuma inafika Senate, ambapo ikifika Senate wanaenda pale ni mwosho moja. Sasa jamani, mwananchi anaendelea kuumia. Hivyo nafikiri pia, na tena pia mtu mwingine ambaye pia anapaswa anaangazia macho na amepewa pia nguvu na katiba ni mwananchi wa kawaida kupitia kura yake. Hivyo basi bado mimi nasema pia mwananchi ni lazima pia tujilaumu, kwa sababu hao wote ambao wanafanya yale ambao wanafanya pia sisi ndio tumewapatia nguvu. Hivyo tumewapatia nguvu ya kutufulumu. Basi pia tuna changamoto. Na hivyo tujiulize, kwa hivyo ni kwa nini wale viongozi wetu wanafanya vile wanavyofanya? Hata sisi tumekosea. Kwa hivyo ni lazima sote tukuje pamoja ndio tuulize tumefanya vipi sisi kama binafsi. Wewe umefanya nini? Ndio nikikuelekeza kidole cha lawama, basi pia wewe nielekeza na tuweze kukaa pamoja, tuseme hii nchi yetu ni lazima tuikuze, ni lazima isonge vema zaidi. Mkopo umeongezwa. Mkopo umeongezwa. Kwa njia ipi pengine, ama ni wapi kama wananchi mngetaka pabadilishwe ili kuhakikisha kwamba zile fedha zinasaidia? Sababu tukianza nisikie ukisema kwamba ukienda kwa mahospitali utapata kuna changamoto. Utapata fedha hazifiki. Utapata madawa hakuna. Dan, unajua ni aibu sana, kwa sababu
hizi fedha ambazo tutazungumzia hapa tukiuliza tungependa zifanye nini, ukiuliza mwananchi wa kawaida atazifanyia kazi vizuri sana, itamsaidia. Dan, hakuna mwananchi ambaye ataweka bajeti ya chai ya milioni 4 kwa wiki mbili. Tushaona hayo, na mheshimiwa Mutahi Kagwe simama kidete mbele ya wanahabari hivi anasema milioni 4 ya chai. Jamini, wakati tuwasema tumekunywa chai ya milioni 4, na mwananchi kile ambacho anahitaji ni kuona ya kwamba akiingia hospitali hivi anapata huduma bora. Akiingia pale anapata daktari ambaye ako tayari kumhudumia kwa sababu maslahi yake yameangaliwa vema. Na hivyo kama wale washikadau ambao wako katika serikali na katika haswa maafisa kama wameshindwa na kazi, ni wakuje watuulize sisi washikadau hapa chini tungependa pesa zitumike namna gani, tutawaeleza kinagaubaga Makenge, kwa sababu sisi ndio tunaumia zaidi. Hospitali zetu hazina madawa, madaktari hawana fedha, hawana PPEs. Ni wakuje tuende pale tuwapatie, kwa sababu sisi ndio tunaenda katika zile hospitali za kijamii. Hawa waheshimiwa hawa, mtu akiumwa na kidole hivi, kichwa kidogo hivi, ashavurushwa, ashachukuliwa na ndege, hakuna ambulance, wao wako sawa. Sisi tuna shida bwana. Bwana si waheshimiwa hapa chini. Waheshimiwa wa juu. Tafadhali. Unazungumza waheshimiwa hapa chini, nikakumbuka mwezi uliopita mlipewa kila mmoja milioni 2. Na nani tena? Ni jambo lilizungumziwa Kenya mzima. Na acha nikueleze jambo moja. Na ni vibaya sana watu kufikiria ati MCA hafai kupewa haki ile yake. Bona MP akipewa milioni 7 amuongei? Bona Senate wakipewa pesa yao amuongei? Hii ni haki yetu, tumekuwa tukipigania kutoka 2013. Linafika kwa sasa. Na ndio inafika kwa sasa, na haijafika na itafika. Na ikifika tutaichukua, sababu ni haki yetu. Amoni kama hongo, na tunajua kwamba kuna serikali inataka, kuna agenda inataka ipitishwe. Kwa nini amgepewa? Kwa nini amgepewa agenda? Wacha nikuulize jambo moja. Hilo agenda unalisikia sasa? Ni swala tunalizungumzia siku nyingine. Sitaki tuingie kwa masuala ya BBI. Ni masuala nataka tuzungumzie leo, tuzungumzie mambo kuhusu vile pesa ama fedha zilizotengwa ili kusaidia changamoto ambazo zimeletwa na janga la COVID-19 zimeweza kupotea ama zitumiki kwa njia ipasavyo, na pia mikopo ambayo nchi la Kenya ama taifa la Kenya linaendelea kuongezea. Ni mara ya tatu sasa tangu COVID ingie nchini, Kenya imeweza kukopa mabilioni ya pesa. Kwa maana ama kwa sababu gani? Inasema kwamba zinakuja kusaidia changamoto ambazo zinaletwa na janga la COVID-19. Nataka tupate tone la maji, tutakaporudi tutaendelea kuzungumza masuala haya. Nikukumbushe tena, tuko live kwenye Facebook, Facebook, Twitter na YouTube channel zetu. Unaweza kututumia maoni yako ama kutuzungumzia kupitia yale ile mitandao. Na swali kuu leo, kuna maana ya kaunti kupewa fedha zaidi kupigana na changamoto la COVID ama changamoto ambazo zimeletwa na COVID-19? Naitwa DN Makenge, upande huu niko na mheshimiwa Gadson Mushina. Ni mheshimiwa ama MCA kutoka wodi ya Tebere. Upande huu mwingine niko na Muriuki Munyi ama Alfred Muriuki, naye ni mwanaharakati. Tutaendelea kuzungumza masuala haya, usiende mbali. Karibu tena kwenye kipindi cha K101 Show kwa awamu ya pili. Na kama vile nilikuwa nimekueleza kwa kipindi cha kwanza, ni kwamba tunaye Alfred Muriuki, ni mwanaharakati ama activist. Na upande huu mwingine ninaye Gadson Mushina, naye ni MCA ama mwakilishi wodi wa wodi ya Tebere, county ya Kirinyaga. Swali kuu leo, kama vile nilikuwa nimekuuliza, ni je, kuna maana ya county kuongezwa ama kupewa fedha zaidi za kupigana na changamoto ambazo zimeletwa na janga la COVID-19. Je, unadhani ya kwamba county zinafaa kuongezwa fedha ili kupigana na changamoto ambazo zimeletwa na janga la COVID-19? Tuzungumzie kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, at K_101 show. Enda pale YouTube, enda pale Facebook, ingia pia Twitter, tuko at K_101 show. Nazungumza hivi kwa nini? Sababu ni kweli nchi ya Kenya ama taifa la Kenya limeomba mkopo zaidi
na maana ni kwamba alinataka kupigana ama kupigana na changamoto hizi ambazo zimeletwa na ili janga la COVID-19. Na wakati zinafika pale kwenye county, kulingana na mkaguzi wa hesabu ama auditor general, ni kwamba zile fedha zitumiki kwa njia ipasavyo. Na diposa swali likaja, unaamini ya kwamba kaunti zinafaa kuongezwa ama kupewa fedha zaidi ili kupigana na changamoto za COVID-19? Niko kwako mheshimiwa, nikubalie nianze na wewe. Sawa. Uenda ikawa pengo la upinzani, sababu ni kweli kuna pengo kubwa tu kutoka zile salamu za handshake zilizo kuja mwaka wa 2018. Zikawa dizo zinaleta hizi changamoto za kukua serikali inasimama, inapewa ilani na bunge kwenda kuongeza mikopo, tukijua kwamba ama Wakenya wakijua kwamba kuna mikopo na kuna fedha ambazo zimeletwa nchini lakini hazijatumika kwa njia ipasavyo. Shinda ile tuko nayo Kenya hii kwa sasa, ni wakati tulianza ku water down ama kuweka chini ile mambo yote tumepigania kutoka 1992. Aha. Tumepigania uhuru wa kidemokrasia katika hii nchi yetu. Mm-hmm. Kwa hiyo miaka yote. Mm-hmm. Tumepigania vyama vingi katika hii nchi yetu. Mm-hmm. Tumepigania kuwa na upinzani wa kuangalia serikali vile inafanya kazi kwa miaka mingi. Lakini tumeona tangu kuwe na handshake, mambo imeenda mrama. Mm-hmm. Sababu hakuna mtu ambaye anaweza simama imara akosoe serikali kwa yale mambo inafanya wakati imefanya mambaya. Mm-hmm. Na the spirit of the constitution ile tuko nayo kwa wakati huu ni kwamba serikali inafaa kuwekwa katika ile tunaita to be put on its toes. Yes. On check. Checks and balances kwa matumizi ya pesa zake venye inatumia. Lakini kwa sasa venye tuko tangu the leader of opposition aingie kwa serikali, tumerudi kama tuko kwa chama moja. Ile chama ya mama na baba. Unakumbuka wakati huo? Wakati mambo yote ni kusema dio. Mambo yote ni kusema dio. Lakini kama tungekubali ile demokrasia tumepigania katika hii nchi iendelee kufanyishwa kazi, tungekuwa mahali mzuri. Bwana Muriuki, lile lile swali tu nimeuliza mheshimiwa, kwa mtazamo wako, ni kweli kuna pengo? Kutoka salamu za handshake ni kama hakuna upande wa upinzani katika nchi hii. Ni kweli? So huenda ikawa lile pengo ndilo linafanya masuala kama haya ama hatua kama hizi kuafikiwa na serikali. Ikuwe sasa inafanya tu itakavyo. Dan, nakubaliana kwa sababu na kama alivyoanzia mheshimiwa Gadson amesema ya kwamba tushaanza ku water down the gains of the new constitution. Kama kuna jambo ambalo huwa najivunia kwa katiba ya mwaka wa 2010 ni zile nguvu ambazo hii katiba ilipatia mwananchi wa kawaida, na ilianzia kumpatia mwananchi right from article 1 ikasema that all sovereign power belongs to the people of Kenya. Kwa hivyo yani yale yote yanaangaziwa, yale yote ambayo yanatendeka tayari yako mikononi mwa mwananchi wa Kenya. Lakini mwananchi hajajua hili jambo. Jambo la pili, akakuja katiba ikapatia mwananchi nguvu na ikasema zile nguvu za mwananchi zinaweza zikatumika kwa njia mbili. Njia moja, mwananchi yeye mwenyewe achukue nguvu akaseme mimi nimesema hili jambo ni lazima libadilike. Na hizo njia ziko na zimepatianwa pia kupitia katiba. Na njia ya pili ni kupitia wale wawakilishi ambao wamechaguliwa kidemokrasia, ndugu yangu Makenge. Sasa shida inaingia kwa sababu wale ambao wamechaguliwa wamepewa nguvu na mwananchi, wameenda badala ya kuzitumia zile nguvu za mwananchi kumfaidi mwananchi, wanatumia zile nguvu kujifaidi wao wenyewe na kufuata yale ambayo
serikali ambayo ipo inapendekeza ambapo ni maovu zaidi na zaidi. Sasa tukakuja tukapitia katika ile katiba tukapata independent institutions, ndio hapo tukapata independent institution kama the office of the auditor general, mratibu wa hesabu, ndio aweze kuangalia hesabu ya kwamba fedha za serikali zatumika kwa njia nzuri kabisa. Bunge ikapewa nguvu zake. Lakini sasa hebu angalia bunge. Bunge wakijaribu kusema hivi wanaambiwa hamna pesa. Mahakama, judiciary wakisema watafuata haya wanaambiwa hamna pesa. Hivyo tuna mvutano katika zile yale mawe matatu ya serikali: judiciary, executive na executive. Judiciary, executive na parliament. Wote hao wanapigana, wanavutana. Wanapovutana, wale ambao wanaumia ni wananchi wa kawaida. Ni kweli aibu zaidi. Demokrasia imevunjwa. Ukisema jambo ambalo ni tofauti na matarajio, mapendekezo ya serikali, wewe unaelekezwa kidole cha lawama. Wanaharakati kama sisi tayari tuko katika shida, kwa sababu mpaka zile spaces za kuzungumza hata kama tumepewa na katiba hatuzipati. Umezungumza kuhusu haki za mwananchi ambazo zimetajwa katika katiba pale mwanzo kabisa. Mwananchi anapata haki yake ama ako na ile nguvu, ako na ile haki ambayo amepewa na katiba? Mwananchi ana nguvu, lakini mwananchi wa Kenya ni a sleeping giant, kwa sababu hajatambua ile nguvu ambayo amepewa na katiba, ndugu yangu Makenge. Kwa sababu tena wale ambao wamechaguliwa, badala ya kwenda kutekeleza yale wajibu wa katiba, hawafanyi vile. Kama sasa Makenge, kulikuwa na article 104 ya katiba ambayo inasema ya kwamba kama mwananchi atasikia kabisa kabisa hajaridhishwa na yule mbunge ambaye amechagua, wana uhuru wa kumrecall. Ikasemekana hiyo jambo limepitishwa na katiba, lakini article 104B ikasema parliament shall enact legislation. Na ikasema pale katika shedu ya kwamba ilikuwa imepatiwa miaka ngapi ndio ianze kufanyishwa kazi. Tuko katika mwaka wa 10 hiyo katiba sasa tunasema ibadilishwe, na sasa mpaka lile jambo halijafanywa. Kwa hivyo mwananchi hajatambua ile nguvu ambayo amepewa na katiba, kwa sababu pia hawa mabwenyenye hawataki ajue, lakini siku moja atakuja kuelewa. Wasahili usema yule ambaye mwerevu mjinga akierevuka mwerevu wa mashakani. Nasikia bwana mheshimiwa, nasikia bwana Muriuki akisema kwamba zile ile mikono tatu ya serikali ni kama iko na mvutano. Unadhani changamoto kubwa ama tatizo kubwa liko wapi? Kuona ya kwamba mambo tunayozungumzia bado yanaendelea kuharibika, sababu ni kweli mzigo umekuwa mzito kwa wananchi. Najua unaishi na wananchi wako pale, wanajua sana, wamekuambia sana, na unaendelea kukua mzigo mzito zaidi. Jambo la kwanza katika haya mawe matatu ya kupika, so unajua katika ni mawe kweli, ni mawe tatu ya kupika. Katika nchi yetu tuko na legislature, tuko na executive na tuko na judiciary. Ni kweli kumekuwa na vuta ni kuvute, kupigania mamlaka, nani mkuu kuliko mwingine, nani huyu anaweza sema hili, huyu anaweza kataa hili, hivyo. Lakini kile ningependa kusema ni kwamba kama ingewezekana idara kama tuseme ni ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali, auditor general, apewe mamlaka hata ya kuprosecute. Aha. Sababu yeye ndiye anajua ushahidi upo wapi. Upo wapi? Aha. Lakini yeye hana ile nguvu, amenyimwa nguvu. Sio apate ripoti apelekee mwingine. Anapata ripoti, anaandika ripoti, amepata hivi anapelekea mwingine. Naye huyu mwingine, wengine hawajui mambo ya mahesabu inaenda namna gani. Akienda kuprosecute kwa koti, anakuta wengine huko ambao ni mashujaa wa kisheria na wanajua huyu hana hiyo ujuzi wa kama hili idara lenyewe. Tuseme kama kama venye DCI. DCI akipata mtu na makosa, yeye naye pia amenyimwa power za kuprosecute. Anapatia prosecutor. If we could have these arms of government zikiwa na powers to prosecute. Tuseme kama wewe ni mkaguzi wa mahesabu ya serikali.
umeingia katika vitabu zangu za kiserikali, umekuta niko na makosa. Mm. Wewe ni wewe, uko na haki ya kusimama mpaka kotini kutetea hilo jambo. Lakini Kenya sio hivyo. Tumeweka idara mingi lakini hizi zote ni za kujaribu kukwepa. Kukwepa haki. Diposa, kama wewe you are writing the books, you are writing the books, hii kitabu utoke hapa mpaka ufike pale, hii maneno imeishia wapi? Imeishia hapa katikati. Lakini kama tungekuwa serious na kupigana na mambo ya ufisadi, Kenya tungekuwa mbali. Na hiyo inaweza fanywa through legislation, ndugu yangu. Ni ina maana ya kwamba hata ile ripoti ambayo mlikuwa mmefanya kama wabunge wa county, kama vile ulikuwa umesema kwa kipindi cha kwanza, tatizo liko pale ya kwamba mlikusanya lakini baadaye ikawa kuna jambo linafanyika. Hilo ndilo lile jambo liko. Na ujue nao bunge sasa, tuseme sama, tumepitisha bunge. Tumepea executive, tumepatia executive watekeleze. Hatuna nguvu ile ya kumsukumia mpaka atekeleze. Jukumu anaachiwa. Executive inaachiwa, wanaweza tekeleza ama wasitekeleze. Ni swali nitakuuliza mheshimiwa, na ni swali ambalo wananchi wengi wamekuwa kiliuliza. Kaunti mingi, ni kaunti mingi sana tumesikia zimeweza kupitisha miswada ya ama mswada wa kuondoa gavana wao mamlakani, ama ile inafahamika sana kama impeachment kwa lugha ya kimombo. Lakini sidhani kwenye historia ya Kenya kushawaisikika wabunge wamesimama na kupitisha mswada kama huo wa kumfurusha rais. Changamoto iko wapi? Hiyo haijawahi patikana. Inakaa ma MC wako na jicho pana sana kushinda wabunge ama namna gani? Hatujui wakifika huko, kuna idangaji wakifika huko kwa hiyo nyumba. Sababu wamepewa mamlaka na katiba. Wamepewa mamlaka na katiba. Sasa wao na bila wao rais kutueleza, wao wanaweza kutueleza wakifika huko ni nini nafanyaga wasipitie ile jia inafaa ya kutetea mwananchi. Sababu nadhani hata as much as tunazungumza mambo kuhusu county na county bosses, ukweli ni kwamba pale jua kujawahi kosa shida. Una lipi la kusema Muriuki? Mimi ni aibu, kwa sababu unajua hawa wabunge walituambia kinagaubaga ile siku nyingine. Wao huenda pale bunge wanaingia kwa choo wanapewa 1,500, 1,010. Sasa wataendaje kupitisha mswada wa impeachment na 1,010 ushaweka kwa mfuko? Hawa wabunge ambao sisi tunawachagua, ndio hapo tunaanzia makosa yale ambayo tuko nayo. Kwa sababu kama MCA anaona shida, akifika pale anaambiwa wewe hauna macho sawa. Hebu angalia kama vile walivyofanya wabunge wa Kirinyaga. Wao washafanya kazi yao, wamepatiana evidence yote iko pale. Lakini ikifika pale kwa wale wabunge, wanasema huyu ni msafi kama pamba. Lakini tena Makenge, hapa ambapo wale wabunge ambao wako pale wanafuata njia fulani. Ukiangalia walivyofanya kama wabunge wa Nairobi City, mswada umepelekwa usiku saa 6, gazette notice ishatoka, tukiamkia keshoe hamna gavana Nairobi. Hivyo basi, kama ingekuwa kuna goodwill ya kujaribu kupigana na ufisadi, basi kungekuwa mambo yangekuwa yanaenda shwari, yangekuwa yanaenda sambamba. Lakini haya yote maneno Makenge hayawezi yakaendelea kama hatuna political goodwill kutoka kwa the political executive. Na executive order ambayo tunapata siku hizi ni kutoka kwa rais mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, akitaka hesabu na fedha za mwananchi wa Kenya zitumike vizuri, zitatumika. Asante sana, nashukuru sana bwana Muriuki. Mheshimiwa, nasikia bwana Muriuki akisema kwamba pengine pale ndani kuna tatizo. Ni swali na najua alikufai, sababu ni swali nafaa kuuliza mbunge ama wabunge. Unadhani shida utoka wapi? Shida ukua wapi ili mambo mengine wanapitisha wa Kenya awaelewi vema? Mwezi uliopita tuliambiwa kwamba bei ya bidhaa za mafuta imeongezewa. Lile swala lilikuwa pale bunge na likapitishwa. Leo hii tunazungumzia kuhusu mikopo. Lilipitia pale bunge. Mwananchi huku sana anazungumzia kuhusu serikali vile imekosea, lakini
hakuna jambo linafanyika kama alijapitia kwenye bunge. Muriuki amesema kwamba alisoma kwenye gazeti ama alisikia kwenye televisheni ama radio, wanaingia pale ndani wanapewa kitita, wanapitisha. Kwa kitita 5000 kwa mafikira, kwa mafikira yako. Unadhani shida kubwa iko wapi? Hiyo ni ya Muriuki, mimi sijui hayo. Huyo kusoma. Sijui kama wanapewa ama hawapewi. Lakini tunasikianga wakiongea, ni wao huongea hivi. Tunasikianga kutoka kwa lakini kikweli wanapitisha yale mambo ambayo yana nyanyasa mwananchi. Wanapitisha ni kweli. Lakini sasa unajua katika leadership, be it political or any kind of leadership, it depends always with what drives you to that, towards that leadership. Be it you are a politician, umeenda kwa kiti ya bunge, umeenda kwa kiti ya MCA, mm-hmm. It all depends with the drive, the mm-hmm. inner drive. Mm-hmm. What drove you towards that seat? Mm-hmm. So if you knew, you know you went there because of your people, you should stand firm for your people, irrespective of all the odds. Mm-hmm. And we have seen, tumeona watu wengi wakisimama imara. Wakisimama imara wakati mwananchi anafinywa, wakati anahitaji kutetewa, wanasimama imara. We have a history of some people. Lakini katika wakati huu, ndio tunaona mambo imeregea kabisa. Mambo imeregea kabisa. Kile mimi ningeomba ni kwamba wananchi, waheshimiwa, tukishachaguliwa, wacheni tukienda kutekeleza kazi zetu, tuwe na fikra ya mwananchi wa kawaida. Nashukuru sana na mheshimiwa nikubalie, sababu tunaenda tukimalizia ni kuulize sasa maswali machache tu. Okay. Yamebaki kuhusiana na akaunti yako, nikimulika kidogo sababu siwezi sahau ama siwezi kosa kurudisha mkono. Mmepiga sana ama mmepigana sana na gavana Anne Mumbi wa Igoro, gavana wenu wa Kirinyaga mwaka uliopita. Hali pole miaka 3 ehe endelea. So mimi nalizungumzia impeachment ile ya last year. Yes. Kama sijakosea. So hali ikoje sasa? Kwa sasa mambo imebadilika. Mnafanya kazi pamoja sasa? Tunafanya kazi pamoja kabisa. Alikubali tufanye kazi pamoja. Sisi sio kusamehe, sisi tulisema tufanye kazi. Yale sisi tulikuwa tunapigania bado yako, na tulifikisha mahali inafaa. Tuko pamoja. Kuna wale walisanitize, sio sisi. Lakini juu sisi hatuna nguvu, hatuna lingine. Na sababu lazima tufanyie watu wetu kazi. Hatuna lingine ila tu kufanyia watu wetu kazi. Na sababu yeye governor mwenyewe alitwita na akatuambia wacheni tufanye kazi. Na ningependa tufanyie mwananchi kazi. Sisi ni kina nani tukatae? Kile tunafanya ni tukifanya kazi bado tunachunga mali yetu. Aha. Nina swali. Uliza. Itaaminikaje ya kwamba maswala ama yale mambo mlikuwa mnapeleka ama mnatitiza ya kwamba ameyakosea ama hajafanya kikamilifu, ni ya kweli, kama baadaye mlikubali kuketi chini na kumaliza yale mambo? Hatukumaliza hayo maneno. Sababu ujue ya kwamba hayo maneno hata Senate walisema idara ya EACC iendeleze uchunguzi. Na bado wanaendelea na uchunguzi wao. Na sisi hatuingilii hayo. Sisi tunangojea mpaka dakika mwisho maamuzi yao. Sababu kuna zile sasa idara ziliingilia kati kufanya kazi yao. Sasa na sisi hatuwezi kwenda kufanya ile kazi wanafanya. Yetu tulifanya na tukawapatia evidence na kila kitu. Hiyo ingine watekeleze. Sababu Senate tuliwapatia na wao wakasema yao. Wakasema tusonge pale. Tusonge pale. Wakamrudisha tu. Si unaona? Sasa na sisi, sababu haja yetu ni kufanyia mwananchi kazi, tulikuwa na miaka imebaki ya kufanya kazi. Na lazima tufanyie mwananchi kazi. Kwa hivyo, kama sasa tusalimu amri, tukae chini tuongeleshane, tufanye kazi. Kukaa chini kufanya kazi si kusema tumesanitize. Hapana. Na ningependa hapo ishike, watu washike vizuri sana. Narudi tena na swali lingine. Sisi ni tufanyishe zile pesa ziko kazi, miradi yangu mashinani. Kama sasa
kutoka juzi nimekuwa kazi mashinani, sababu kuna pesa tulitenga za miradi ya kwangu na haikuwa inaendelea, na sasa inaendelea. Niko na miradi kama tano inaendelea as we are talking kwa wodi yangu. Mabarabara tunaweka maram, mabarabara katika mitaa karibu miji yote yangu hapa tunaendelea kuweka maram. Zile miradi ambazo zilikuwa zimekwama, ulisikia tukiongea mambo kuhusu the stored projects. The stored projects zimeanza kuwa revived, makontrakta wamerudi kwa site. So tutapigania nini katika wakati kazi inatekelezwa? Lakini bado tukiwa tunafanya haya, bado tunachunga zile pesa zingine ziko zisipote. Bwana Muriuki, kuna jambo mheshimiwa anauliza hapa ama analizungumzia hapa. Sababu tumeona magavana wengi wamekuwa impeached, lakini kesi zao hadi wa leo, na ni miezi michache imebaki kabla ya kumalizia ile term yao, tunaambiwa kwamba kesi zao ziko katika seneti. Si gavana wa Iguru peke yake, si gavana wa Kirinyaga peke yake. Kuna wengine wengi. Nafikiri tu mmoja ama wawili ndio kesi zao zimekamilika zikabaki kotini na wakaondokea ofisi. Wengine wengi sana wamebaki pale. So changamoto ama tatizo liko wapi? Makenge, unajua yale makosa ambayo tunafanya hatuambiani ukweli sana. Na mimi nilisikia kwamba hii ni miaka ya kuambiana ukweli. Kile ambacho kiko kwenye roho. Na Makenge, mimi kama kuna jambo nasisitiza, send it being the oversight of authority accounts ya Kenya, it is a great disappointment to the people of Kenya. Kwa sababu inapelekewa ushuhuda, mambo yako wazi juu juu. Jameni. Alafu tena ndio hao washaanza kupiga shere, oh mara tuende tukaulize, mara wanaenda seminar, wanaenda workshop. Haisongi jameni. Tayari ushapewa ushahidi, mlipatia mamlaka ya kutafuta ushahidi kwa the MCAs ambao wako pale mashinani, wamewapatia. Mnasubiri nini? Seminar nyingine ni ya nini? Workshop ni ya nini? It is a great disappointment. Na mimi ningeuliza wa Kenya, the next time tufikirie sana wale watu ambao tunapatia nyafa za kwenda kukua maseneta wetu. Wakati mwingine inasemekana wakilishi wodi wanatumika sana na wapinzani wa wale magavana kuwapiga. Jameni, sasa hivi visingizio ni tuachane navyo. Ukweli uko juu na ukweli unajidhihirisha, Makenge. Kizuri itajiuza, kibaya chajitembeza. Ukweli ndio uko pale. Hao wakilishi wodi wamepatiana ushahidi. Tena hapo sasa yule ambaye ni mpinzani anaingilia wapi? Na hata kama gavana atatolewa, sio mpinzani ambaye atachukua wadhifa wa gavana. Nashukuru sana Bwana Muriuki. Mheshimiwa, nikuulize lile swali sababu limezungumza sana katika kaunti yako ya Kirinyaga. Nilikuwa nimefanya utafiti. Wengi walisema kwamba mlikuwa mnatumika na kupiga, mlikuwa mnatumika tu na wapinzani wa gavana ili kumpiga. La pili, mlipokea hongo kufanya mliofanya. Chenye ningependa kusema ni kwamba hii ni siasa, na lazima ukiguzwa utafute njia ya kujitoa kisiasa. Hakuna mtu atakubali ako kwa makosa akiwa kwa makosa. Sisi kama wakilishi wodi, kazi yetu tulitekeleza vilivyo, na nilisema vizuri hata wakati yule mwingine nilikuambia kwamba sisi hata motion yetu ya impeachment, hakuna mtu mmoja mwanasiasa alikuwa anajua mambo ya hiyo motion. Ni sisi wenyewe, na hakuna any outside force. Walikuwa mpaka na NSIS, walikuwa na nini, the state machineries. Waulizeni kama waliona kuna mahali siasa ilikuwa inaingilia. Isipokuwa tu tulisikia na Senate wakisema, oh sijui kuna mtu anatafuta kichwa sijui ya nani. Lakini walijua venye walikuwa wamefanya tayari. Sisi ilikuwa imetoka kwetu sisi hiyo motion, na ilikuwa na sababu, na haikuwa na kitu tunaita siasa wala mzaha katika mambo yetu yale tulikuwa tunatekeleza. Na mimi huongea chenye najua ni ukweli. Kitu ambao si ni ya kisiasa, kama vile mwenzangu amesema hapa, hata mtu aingilie kisiasa, governor akitolewa, hakutakuwa na uchaguzi. The law is very clear. It is the deputy governor anachukua, anamaliza term. Kwa hivyo anaingilia wapi?
Kwa hivyo haikuwa kisiasa, na lazima kuwe, lazima unajua ukiambiwa wewe umefanya jambo, lazima utafute njia za kujitoa. Kweli. Bwana Muriuki, kwa nini kila wakati wawakilishi wodi wakisimama kufanya kazi yao kama vile mheshimiwa anasema, uchukuliwa kwa njia nyingine? Kwa njia gani? Wamepewa hongo, wanatumika kisiasa na wapinzani wa yule kiongozi, na mambo mengi tu, ni kazi imewalemea. Sitasema ya kwamba ni kazi imewalemea. No. Nasema ni yale mambo ambayo huwa wana wakisimama kufanya kazi yao. Lakini cha muhimu na kile ambacho huwa ninasimama haswa na wawakilishi wodi ni kwamba kikatiba wamepewa ile kazi. Na hivyo wakati wanafanya kazi yao ya kikatiba, jameni, mimi sioni siasa yoyote ambayo inaendelea pale, Bwana Makenge. Kwa sababu wamepewa hizi nguvu na katiba. Huyu ni mwakilishi wodi akizungumza kuhusu wananchi wa Tebere, anaongea kwa niaba ya wananchi wa Tebere. Mwakilishi wodi mwingine pale anaongea kwa niaba ya wale watu ambao katika ile wodi yake. Na pia tena usisahau, Bwana Makenge, wanapoenda kuleta ule mswada, wameenda pale mashinani pia, wamefanya public participation. Hivyo mwananchi amewatuma, amewaambia nendeni mseme ya kweli, haya ndio yanayoendelea hapa na hatutaki yaendelee. Hivyo sio siasa, it's only that, ni kwa sababu ni wanasiasa, hivyo inaanza kuchukuliwa, it's a political process. Nashukuru sana. Nikubalie sasa nikuulize swali moja la mwisho, sababu naona mwelekezi wangu wa kipindi akiniambia kwamba muda uko upande wetu, mheshimiwa. Wakaaji wa Kirinyaga pale kwako, wengi wanaonekana ama wanasikika kusema kwamba ni kama kipindi cha kwanza, na ni wewe umechaguliwa kwa kipindi cha pili sasa. Kipindi cha kwanza ni kama kilileta maendeleo sana ikilinganishwa na kipindi hiki cha pili. Changamoto ni gani? Changamoto na ni kweli kwanza? Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Sababu kipindi kilichopita tulikuwa na miradi mingi kuliko sasa. Kwa nini? Sababu wakati huo pesa serikali ilikuwa inaachilia pesa kwa njia inaofaa na kwa wakati unaofaa. Lakini kwa sasa kumekuwa na a lot of delays ya implementation, sababu hata wakati mwingine unasikia serikali kuu haijaachilia pesa ya mwaka ule, ya miezi kama 4 iliyopita, na wanafaa kuachilia kila mwezi ya maendeleo. Kwa hivyo maendeleo mengi hayajaonekana sababu ya hiyo delay, na vile vile pia priorities. Na sisi nasi katika county, kwa hiyo munda imeisha, tumekosa kufikiria mambo ya miradi ya mashinani sana, nafikiria miradi ya juu. Asante sana Bwana Muriuki. Swali lile lile. Ni kweli? Ni kweli kabisa, na aibu ni kwamba serikali kuu utawapata pale waziri wa fedha anasema tumeachilia fedha katika counties. Lakini wiki mbili, mwezi moja baada ya hiyo utawapata magavana. Juzi ndio hao washaanza kusema tunataka kuimpeach our chairman, council of governors, kwa sababu bado hatujapata fedha katika counties. Mimi sijui changamoto iko wapi, Bwana Makenge, na ningependa kuuliza serikali kuu, kama basi hawaku wanataka kusupport devolution, basi ni waseme kinagaubaga, but devolution is the best form of governance. Sure. Ni vile tu pesa hazifiki mashinani kwa wakati unaofaa. Yeah. Zikifika na zitumike kwa njia inayofaa, tutaweza kupata maendeleo, tutaweza kupata manufaa kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Devolution ama ugatuzi kwa miaka 8 iliyopita, mheshimiwa, umekuwa ndani. Yes. Unawezaje kuizungumzia kwa dakika moja tu tafadhali, sababu ya muda? Venye ningependa kusema, we shall never have any other good government like devolution. Inaenda kwa jina inayofaa. It is the best. It is the best. Inaenda kwa jina inayofaa. Lakini haiendi kwa jina inayofaa. Kama tungekuwa tunaitekeleza kwa jina inayofaa, hatungekuwa na kelele yeyote ambao tunasikia. Sababu kama pesa inafika mashinani, tuseme kama sasa leo nimeshinda nikitengenezea watu mabarabara, pesa imeachiliwa mashinani. Kama kila mwaka pesa ingekuwa inaachiliwa hivyo, hatungekuwa na barabara hata moja, watu wanalia juu yake. Lakini juu haitekelezwi venye inafaa, ndio sababu unaona mambo inaelekea hivi. Chenye ningeomba serikali kuu ni kwamba tusimwage yale ambayo tumevuna kwa hiyo miaka yote. Devolution is the best government we can ever have. Nashukuru sana Bwana Mheshimiwa. Bwana Muriuki, miaka 8 ya ugatuzi, na uzungumzie kama inaelekea, hata kama ulikuwa umeguzia, kama inaelekea kwa jio inayofaa, tukimalizia tafadhali. Mimi kama kuna kitu ambacho kinanipendeza kwenye katiba
ni wakati tuliangalia na tukasema ya kwamba tumeleta serikali za ugatuzi. Kwa sababu ileta pia uhusishaji wa mwananchi sana, ndio uwajibikaji uweze kutekelezeka. Mimi kwa sasa devolution ama serikali ya ugatuzi ikija na itekelezwe kazi inavyopaswa kuwa, tutasonga vizuri sana Bwana Makenge. Na hata sio ati fedha ziongezwe katika serikali za ugatuzi, zile ambazo zinafika tayari zikitekelezwa zikifanyia kazi inavyopaswa kuwa na wakati unaofaa, tutakuwa tumesonga vizuri sana. Wanaotuchocha, wanaotufanya tukue na uzembe katika maendeleo ni serikali kuu, na hapo ndio basi tunaanza kuwatusi wawakilishi wodi, magavana na wengineo. Nashukuru sana, na mtanikubalia mnipe nafasi siku nyingine ili tuweze kuzungumzia swala hili la ugatuzi kwa miaka 8-9 sasa, vile ambavyo umesaidia ama ule ugatuzi umesaidia mwananchi wa Kenya kwa njia inayofaa ama kwa njia isipofaa. Huyu anaitwa Bwana Alfred Muriuki, ni mwanaharakati na nimekuwa naye kwa muda wote. Asante sana, nashukuru tena Bwana Muriuki kwa kuwa na kwenye kipindi. Na pia kwa upande huu mwingine ninaye Gadson Mushina, naye ni MC ama mwakilishi wodi ya Tebere, kaunti ya Kirinyaga, na pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya haki kaunti ya Kirinyaga. Mimi naitwa DN Makenge, enda pale kwenye page yetu ya Facebook, tufuate ili kupata mambo ambayo tumekuwa tukifanya. Pia kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili kufuata mambo ama kutazama kipindi hiki tena. Na pia kwenye Twitter, yoteke_101show, ili kufuata ama kutazama kipindi hiki tena. Hadi tukapopatana wiki ijayo. Mali tumefanyia kipindi hiki siku ya leo, panafahamika sana ama ni mkahawa wa Nice Rice City, Digital City, kaunti ya Kirinyaga. Hadi wiki ijayo, siku na wakati kama huu, kuwa na wakati mwema. Nashukuru sana wageni wangu, asanteni sana. Tunashukuru pia.